السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا لويز جولا ويز واتشو وسلنا وكروبيا ويز التوكوف حاليس ويز وكاو Ando lazima nikemba ka kilare na tarabitu mwezu Permiye mungu kwa jomba rsila wa harno mwezu wa marrakhara Permiye mungu kwa jomba Uzo zilo kwa kwa jomba rakuzifanya kabla rakara kwa wasili harno mwezu wa tumu Risregira sifanya tena Kwa kilata biambu vilo kwa marrakuzifanya Rmi na Mungu ambazo zilo kwa ukaomba la jasri ngani meni rasika Mihono mili mbarisi zifanya Yuli suala kufunge chumu Zitu unyengi luka ukaomba za mastaha zizitongu za salia Zizu zizitongu ya lazima nikemba Mishiri siringi mpilo mili Isi jene zizi suala na za salia Azo, nisrengefu swadha wiliwo Ntuwe maedho mbavi Nanao Arasulu sallallahu alayhi wa sallam Arunga ukajomba Iritafautisha ubaina ya umati wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Na umati wa watume wa bira wa ubalita na mufu wa murusha na njema hazu nistahani mungu wa ukanyo mba nisindisa idarisi ya tu idarisi ya tu nile uu isilangu wadu manadamu hayatu wahe na umfili wahe entungu khaswa tani ntao ni lagu harne dini wadwarungu kashaba manadamu ahindata aishi harna maisha yu hayatu wahe atawai hufa waliza malzahi pi ya zuzifu ila amalisharu bizo zika wakajomba zuka zifu na mwanadamu enda tafu wae asenda ajujwa senda avire mahakama haya malezi iloka wakajomba yodi akanayo labo bumwano haswa tani Nisho tukaze usukwa lewa Mwanadamu Eka harno hayatu wahi Lazima nikemba alawe mbio Afanye jitahidi Afanye njema Otoro dulu Yani Kakilama hanilu kaukasha mbada nisho Lavo Amabudu mwezi mungu afunge itumu ehiwo na mtu luka ukajamba kasidishinda amsaidie ehiwo na mtu mba ika sine zimpesa za kumsaidia ambisaba amsaidie heze uvu ya ayu diya maisha ya halalishua na idini belazima nukemba wasiri yafani wasime islamu Be Tibasi tu Rehidza wana Lazima nkembo wanao Ruwane ruwa somete Rehafilhe nao Mawake na magumbo mema Magumbo masulihifu
yake ukaja mbawa na wao watu waritisha wana wao no wa ruhu na zilembo na zikadundi na wao ngapata maana roho kwa shamba mwanadamu hifa izambali zahi pia zofa ila mitalata ya damba intraru nizu kazifu basi babu ama intraru zinitini ama li ya mandoro tuirungu wao tuirungu wao kajamba mtu ato watasadaki mtu atabu mwirinzu yaju ama anadamu waspara wanoke sivali walemewa watiriha warungwa alhamdulillahi wa binaminu kakila ndungu ilu kamba iyo mwanadamu ule wakata afa hiji li zadune nandulani kakila mtu asurungwa ukashaba alhamdulillahi wa binaminu iyo tungu ndi wavu ilu kakashaba iyo ito mrahimu kiamelo kwa kwa jomba dali yani zamani za hilo kamba dazije leta tulina nguvunu mbazo asizi ndazimbe mavuna mori mtangia duka abalo mtu mauze au abaringa gari anunua abalo mtu mbali mingeshu kamtambu na uhea hautama mavuna ya mavuna ya mtu lafa ya ndi sababu mimana entiti na rizahiri na nufete fete ilikalimalo rabu sila rongo wabu tanadamu walielewa neka ufui leo utoa mali usaidia watu maskini uondo mkiri uondo likoli ufanya mali yoka kukashumeza malizu uundulo ptali tongwelu kwa kukashamba kakila mtano na tamu isu jombele mete kukashamba asibiri avali usedia wandu tawala wa harna usikini urenge mwana haka harna tamu umrenge umbingi lagoni hao uja umle umsomeza ata asomo zuhano pia zuzo tasadake ujari wabu wakati warumezo uvuza mwili zao tisirengo mfano umana ndo nge mwana mbabai na mbahe watu masikini watu kashi umsomeza watu luka kwa ramawa filuwa ni mbahe au mbahe ujo mrengo mwesi hao umsomeza umlehi umsomeza asomo amaliza atende hamwana tamu wae asishisha zi wae wana asha wasomeze mane ntinde lazila para edukasyon ya kushinda asomeze wae wana wabu mwanadamu wae i khayatu wae wae ato nisho dunia ato ujo wana wae nuka kwa jamba asifanya amali njema atraveria hezi mvusa mwili za hozini no wana wawadunga na wadunga, na wadunga, na wadunga ta degeneration et degeneration wawe bale wafa ulo kiyama una manufa uya baro harina izi nguvu za mwili za huu watu wale noka wakajamba wawo de wawali shieto wele sasa wana wakati wafanya lukuli wasoma mana handa, wasoma abili, wasoma araru, wasoma wale wasoma tawana na wana towajuhu nezile mwezo watu wale washira parama kinu waja asomeza iyo isija mengoni wezi ndongo ilo kawukajwa mba mre hifa zozi mwasulia isuku yu hiyo kajwa mba isuki ya kiyama iyo ni ipwendi wafu ya lazima nkemba kubali ya nayo amba iyo lazima nkemba kakala mwanadamu aisi kemheno mili jula uto uta hau kajomba haifani wabu na tutafalwali kakila mtu iluka ukajomba anashu amba atushinda ringi mwana mta msumeze anambisa amba atushinda mringi ya mwangali bani kesurungwa ukajomba wehi msumeze mwana mtu nuka lazima nkemba msumeze hata sababu ya Allah.